Unajua kwao? Fanta zido? Eh? Tunafungua soda aje. Hebu fungua. Haya kunywa. Mpee. Haya, asante. Thank you. Karibu mwalimu. Tupige makofi kwa mwalimu. My fellow brothers and sisters, the teaching force, watumishi wa Mungu, asanteni sana, led by Pastor Tobias, wazazi, wanafunzi, wacha nichukue hii wakati niseme niko na furaha sana. Sababu fika wakati tumefika leo sio kwa nguvu yako kama yangu, kwa nguvu ya Mungu. Kabla sijaongea nitapea solo dakika moja tu, kwa niko na dakika tano nimekupea dakika moja, nitapea phone chair dakika moja, nitapea digital chair kapita kukaribu dakika moja, itakuwa nimebaki na dakika tatu. Nitapea chief ya area dakika mbili, alafu mimi nibaki dakika moja.